Simule exchange number, tutampigia basi. Haina shida. Tuta nikona namba yake kweli ama buni confirm. Mora. Nikonayo. Sawa, nichitienda agenda kuchigali. Sawa, sawa. Bono, tigangende. Sawa, sawa, situtongea. Sawa, basi. Ukifika, salimia mora. Sawa. Na tata? Shem. Oh. By the way, ngoe kwete story ya sabiri. Wase mwanya kukwana? Yeah. Story ya sabiri, hata sitaki kuiongea. Aya. Ya renge mbe sana. Sitaki hata kuiongelea. Lakini kono mainte, kwa rudu nwena ya buna abesikivali kenyeri. Mainte, oete kenyoreke, upo ulio mwana mwenye na jeshimu. Wate bunkiru. No chefu nande tikana babo mora kwanza na kinago tete mora kwanza saizi ka buna karete uranyore karuarete by the way bwente mochuguze torochina kirochende mbiore bono mwente obwente gwa focus sasegeta samoiga aso muntu ore bu omana in short yani pepe iyo aya mon toroche future nere the future na vile sabiri alinifanya ome Sabiri kwanza body anyo mimi mwente chini na sinto kwa tete mama mwabago onseli ah ulitere mwese ke me I think apa iske bama yani wacha tu yani ngete na ole kenyoro etana ni kenyoro ke buri mwese ki neza wa dem gani orere go sta tete ruenda sikiru kichibu tarudi tu hapa hapa maya tete story ngo tai ngo tete ngete ke mwa ah na ihure bona tikangende tutaongea ndio sio tutaongea Nchebo no mwente na temi reko koreta chinchila chonspi kwa rolo da kintu tageti. Uo mbaene mboli nga, mina kupenda. Nkinta kwa ati uroche kia kwa wande babu ate. Nwa noche na yonobo tambela ule toko raimu. Nkinta kwa ati. Ata sijui niseme nini, wacha tu niende, tutaongea. Sindio? Acha tu niende lakini usijali. Aimbiore. Mbiande bwana kana kwante mbiande nkiwante hivi. Hivi ujanipea bado jibu. Na vile kuna watu wengi huko. Mr. Kombura vange. Tintageti bantu be village kwanza. Hebu niambie kweli. Unataka nini na mimi? Si nimekuambia mimi nakupenda.
Alafu. Mwende na wali kuwa ntinitike enche la gali tuko uji. Kwanza nkagoka. Mbaka lienko koko wabwete. Lakini agogete. Lakini bwa nandeke na shite nkagutu story. Mara kwacha kile. Ke mora. Apana. The story ilikuwa very different. Ilikuwa different. Mbaka mwenge nere mbaka nge sambili chiawo tuko. Ya, yeah, ya. Yeah. Tulikuwa tu tunaongea. Mlikuwa mnaongea nini hiyo enye mimi uwezi ongea na mimi. Nje toko mbele na kwanta hivi niko na haraka anaenda mahali fulani. Niko na haraka. Wa, apa iske bagusi. Wacha niende. Tidia apa iske bagusi. Tika ngeende. Ae, ngo kuwa natore. Sawa sawa. Naonde, bado sijaenda. Iko mkwile nore? Eee. Tika ndareke town. Netu wakata ilikuwa mbaya huko kwetu ndiyo maana. E town ngochi. Tutaongea sili. Ita nionyesha mambo kweli. Hey, Shem. Sasa. Ala, mora mambo. Nikopoa. Umenigoja sana? Ah, si sana. Mm. Lakini umekaa kaa? Zi, si hivyo. Nona, kerubu aliniacha. So, nilikuwa naosha vyombo, na malizia kuosha pia na nyumba. So, sunelewezi makazi kazi. Yeah, naelewa. Chrissy ilikuwa aje? Ah, Chrissy imekuwa poa. Mm-hmm. Mm. Hata yetu imekuwa poa. Beste ya nene Roho alinipeleka mbali. Eh. Alikupeleka wapi Chrissy? Aya, chatu vitu alinionyesha. Mishita yako, demo ama boy? Aya, ni boy. Mbona unauliza? Aya. So definitely lazima kuwe boy. Sunajua tu vile wasichana wa Kisii walinifanya. Oh, kwani walikufanya aje? Eh. Yo story wacha tu. Sunakumbuka yosu kwenye ulikuja. Oh, eh, ya, yeah, nakumbuka. Eh. Eh, hey, wasichana wa Kisii amenionyesha mambo. Mambo gani hizo? Ni sawa tu. Nipe udaku, niambie. Walikufanyaje? Kerubo ni besti yako by the way. Yeah, ni besti yangu but of late I may change. Sijui ananifanyia tu madhara ndogo ndogo. Mimi hata simuelewi. Eh, okay. Yeah. Sawa, na ulimalizanaje na ule chali yako? Ule wanakunao. Dunia iko na mambo. Si laughing matter baby. Ati na kiraba anta bange ato kwe mrefu ya anta ah. Mi atachana na uyo boy. Mi unajua tulimit na yeye yo tei madhaki wa msiko si hapo mm-hmm. Kenyatta hospital. Mm-hmm. Tulimit na yeye alikuwa amekuja kuona beshte yake mwenye ni daktari I guess kitu hiyo hapo hosi. Sasa so tukajuana hapo. Yeah. Amekuwa kini treat kama mimi ni bibi yake, imagine. Even hey. There's a day, alini slap. Kati aliku slap? Eh, hey, imagine. Huyo hey, anakaa tu. Kwanza vile anasema nda kunauo. Sijui ni... Ata chana na yeye, nasikia amepeana ball. Amepea kijana, msichana wa form 3 ball. Form 3? Eh, yeah, hey, kerubo alikuja kaniambia udaku. Unajua udaku, eh. Hey. Hey, na kerubo ana udaku. Mbona unasema hivyo? Ah, nikusema tu, tulikuwa kwa chali yako. Anaitwa aje by the way. Di ilikuwa di maza ama jita di moza ahonga tu mshamba hivyo ahonga na mshamba mingi di moza eh hey. Sasa kikukatia alikuwa anaongea shenga ama si alikuwa tu anaongea tu venye mali alikuwa anaongea alikuwa anakukatia na kikisi umaite nje nikakunao na yoga hapana hapana alikuwa tu anaongea alikuwa anaongea normal hata sijui niliona nini anyway njonga sasa zingine mbeka level how long hata tujakaa sana wa si laughing matter by the way. Ah, sawa nimeacha kucheka. Sasa hiyo siku yenye tulipatana na yeye ukiwa na mimi ndio. Sasa achana tu. Ndio siku mliachana ama? Eh, tuliachana tu na yeye hivyo. Like Mr. Kistories, like Mr. Kistories, like kabisa jua kuna drama mob. Adiampa msichana wa form 3 ball. Huyo jamaa anaweza act comedy huyo. Tenda kuna huo. Sijui ya ukuwe mrefu hii. Okay. Mbona kwa ni za juna kerubo? Kwani... Nani kerubo? Yeah. Kerubo by then ni bishti yako. Eh, yeah, though of late ananyonyesha madharau, sijui, sijui mbona, sijui kabisa. Mm. Mepata na tu na ya kanipigia story funny. Ano wana kuambia? Story tu mingi. Story tu mingi mbaya, lakini... Aina shida. Anyway. Mshiko sana na ya? Miss Jane Kosea, like,
She's my friend. No musanione sana. Musanione. Jodi alikuwa aniuliza kama niko na namba yako. Nikarusia simu nikaanza kucheck. Pia akakuja tu kuangalia mpaka ngasinyungi. Ah, lakini unafaa ujichunge. Jichunge na hichi best. Unafaa tu ujichunge kabisa. Manze, life, life. Ile siku ilikuwa high school ilikuwa umeona. Sasa hizo ni story gani tena? Eh, hata mimi ndio nashanga. By the end nimefanya mpaka nikakuita. So ni hata unarenge ko chi so ndio nikaharakisha harakisha. Oh, hope sija kupotezea muda. Nina shida. Vile tu nilikuwa nashanga. Nilikuwa nashanga mbona ananiambia hivyo. Sijui nimemfanyia nini. By the sijui nimemfanyia nini kabisa like. Ah, lakini ni normal tu. Ndiye msikizia nani madharau kai unaishi kwao yeah, nakaa kwao maite kwangu si nilikwambia alinikataa but mimi najua tu ni kwangu lakini tu alinikataa. Oh, anaitwa Okiondo. Eh, Okiondo wa osha umetana yeye acha na Okiondo yani over graduate yeye. Alikwambia ni over graduate. Eh, eko ro kugusi. We? Hapa ntombaro, yani unashangaa. Wewe ameenda hadi India huyo. Ni anko yako ya ukweli ukweli. Zi si anko. Eh, brother ya mamu mimi. Eh, ni brother ya mamu. Mhm. But mimi venye nilimpata, nilipunitingi tu hiyo, nilijunga. Unajua kuna venye wanafanana na madhe, wanafanana na madhe sana. Mm-hmm. So and mimi niliona tu ni anko yangu jo anyway yeye ndio ally na job yake yake mtu tu najua naitwa Okiondo. Kwanza Okiondo akipata nao dimoza wagombani tutatoroka huko. Na sijui mbona wanapenda pesa hivyo. Wanapenda pesa kinakuanga hivyo kiki yangu lakini sasa na baba yake anakuambia ngaji ama anataka pia ukaendelee tu kukaa kwao. So babaki yeye ana issue sana. Alafu na most of the time babaki anaenda nga job. Mhm. Yeah. So tunabaki ngi tuna kerubo but of late madharau sijui nini. Ah, una story tu mingi. Sasa babaki akikufukuza utafanya? Babaki nifukuza. Kwa inabidi. Yeye serious iko. Yeah. Juu unajua huwezi tegemea kama nko yako ukose riri sasa na wengine pia wameanza madharau. Mimi hata na plan kurudi Nairobi. Lini? Bado sijajua. Ni sasa maybe lakini in case of anything nikienda huko kama unaweza kuja ukitaka tunaweza kaa tu haina shida. Oh. Thanks. Yeah, nitakuja juu keruboa konfa like vitu tu anasema of late ziko tu sijali. Kini sasa ni ndio area. Mm-hmm. Na popare ni kama vile nyinyi mnasema anga wanaume wako hivyo. So pia wanaume anasema anga wasichana wako hivyo. Kwanza huku nje na oboire sana. Ni sawa. Kitu msichana alinifanyia ilikuwa mbaya. Usabiri. Ilikuwa mbaya. Sijui kama naweza trust tena. Yaani sijui. Afadhali wewe uwate chali ye comedian. Wa kunao. Dimoza. Wewe ni nimekwambia tumeachana na yeye. Ukiwa naye ulikuwa unacheka. Kwanza talikuwa ananitesa. Nimekwambia tumeachana na yeye juu. Sasa tunaona. Amepea form 3. Amepea form 3. Kuna DM yeye akona DM yenye alipea. Wewe feel vibaya juu ya story. Sumrudia. Sasa unajua na feel mbaya. Na feel mbaya but ni life unaona. But sasa kitu iko unajua mapenzi na kuanga tu hivyo si ku give up unaona. Na kuanga tu hivyo. Una give it a try place nyingine like. Na place nyingine ukipata ni mbaya. Ama ni worse kuliko yenye ulikuwa. Ukipata mtu wa comedian tena. Wakukwambia kira. Sasa maybe hapo he give time hapo type ya time Anyway
wacha mimi nirudi. Kirubwa sianze kwa suspicious. Unaona of late anapenda kunifuata, nikienda hadi nikienda studio pia ananifuata, nikiacha sijui nini, juzi nimempata anajaribu ku crack simu yangu. Mbona? Sijui, yani like of late tu ako tu hivyo. So hata unaweza mpata hata anywhere kwa mahali hata anatuchungulia ama anafanya nini, anapenda tu kunispy. Siku hizi ubere askari. Na ameniambia kitu fani pia. Amekwambia nini tena? Miniuliza naenda siku gani? Akaniambia tu vitu zenye wasichana wanaambianga watu wakiwaona wawapende for the first time. Achia, misi kwa advice anything lakini. Ameniambia si demu mpoa. Bwede Kitale ulikuwa unafanya nini? Ntepingu? Kitale nilikuwa shule, unaona? Mhm. So after nilimaliza, ndio hiyo time mama alienda kakamsik, unaona? Mhm. Eh, so from there ndio nikapujanga tu shago. So kutoka hapo kuliko ule anko yako Kiondo asita yogochi. Apart from huyo anko yangu sina place ingine. Na kikukubali. Unaweza kuwa naye. Wish tu kwake. Ah. Ndakuwa nakuja kukuona once. In case akikubali, at least niko na mahali pa kukaa unaona. Iko better. Eh. Sawa. So, miacha ni kuache, miacha ni rudi, before nani anze story mob. Chana na ye. Acha tu wapige story, ni za kawaida. Zii, unafona unakaa kwao, so lazima ni kwetu. Humble, sunelewa. Lazima tu ni kwe mahumble. Sawa. Tani mwambia kusalimie. Hopefully. Hopefully, see. Acha mimi niende. Sawa. Tuonana. Sawa, bye. Sawa. Kasichana ni kazuri.